Mbunge wa North Horr Chachu Ganya na mwenzake wa Saku Dido Ali Raso wanafikishwa mahakamani hii leo kujibu mashtaka dhidi yao kwamba walichochea ghasia zilizoshuhudiwa huko Marsabit. Watu 14 walipoteza maisha katika makabiliano baina ya jamii mbili. Hivi sasa tuarifiwe mengi zaidi kuhusiana na alojiri mahakamani wakati wawili hao walipofikishwa. Naam, naarifiwa mwanahabari wetu Joshua Makori, Makori Ongechi yuko katika sehemu hiyo nje ya mahakama ya Milimani ambapo viongozi hao wawili walikuwa wamewasilishwa hapo asubuhi. Makori, sijui kuliamuliwa nini, kesi imetajwa tu ama imepewa, imetengewa siku ya kutajwa, na unasemaje kuhusiana na faili ambazo nafikiri wakili alikuwa anazungumzia, faili ambazo zinadaiwa kuwa zimepotea katika kituo cha polisi? Naam, Nimrod, ni kwamba mahakama imechukua pumziko fupi kabla ya kurejea saa 8 kufanya uamuzi ambao unatarajiwa kutoa. Utakumbuka kwamba upande wa mashtaka uliwasilisha kesi ya kutaka wabunge hao wawili waendelee kuzuiliwa kwa siku 21 zaidi, ili kwamba waweze kuwawezesha ama kuwezesha upande wa mashtaka kuendeleza uchunguzi wao. Na swala ambalo lilijitokeza ni kwamba upande wa mashtaka ulikuwa unadai kwamba kwa sasa hawawezi kuwashtaki wawili hao, manake hawajaweza kukamilisha uchunguzi ambao wanaendelea, huku pia wakisema kwamba kuna faili muhimu ambazo zilikuwa zina miliki baadhi ya uchunguzi huo na ambazo haziko kwa sasa. Kwa hivyo itakuwa shwari kwamba iwapo wangepewa muda zaidi kuendeleza uchunguzi wao ili waweze kuwaletea mashtaka wabunge hao wawili. Lakini upande wa wabunge hao wawili ama wa kusimamia wabunge hao wawili ukiongozwa na wakili Okongo Omogeni walieleza kwamba upande wa mashtaka umeshindwa kuthibitisha ni kwa nini wabunge hao wawili waendelee kuzuiliwa kwa siku zaidi, wakisema kwamba ikiwa ni kufuata sheria wameweza kushirikiana na maafisa wa polisi, mbali na kwamba wameweza kujitokeza kila wakati ambapo wakitakiwa na pande zote za sheria, na hivyo hamna haja wao kuzuiliwa waachiliwe, ili kwamba wakati wote wakitakiwa na maafisa wa polisi ama wakitakiwa kufika mahakamani basi watajiwasilisha kama ambavyo tayari wamefanya. Na hakimu Stanley Cheriot ambaye amesikiza kesi hiyo ambayo imeendelea kwa muda asubuhi ya leo amesema kwamba atatoa uamuzi itakapotimia saa 8, akiwataka pande zote mbili, ile mashtaka na wakutetea wawili hao, kuchukua pumziko fupi, huku akiandika uamuzi wao ambao tunautarajia saa 8. Lakini pia Nimrod, ni kwamba tumeshuhudia viongozi tofauti kutoka eneo la Marsabit akiwemo gavana wa kaunti hiyo pamoja na wabunge kadhaa ambao pia wamefika hapa kushuhudia shughuli ama kesi hiyo ambayo inawahusisha wabunge hao wawili ambao wanahusishwa na machafuko ambayo hadi sasa yamepelekea na kusababisha vifo vya watu 14. Utakumbuka kwamba pande tofauti za sheria zimewahusisha wanasiasa na machafuko hayo ambayo wanasema yanachochewa na semi ambazo zimesemwa na wanasiasa ambao wanalenga kuwatawanya wananchi wa kaunti ya Marsabit. Sisi hapa Nimrod, ni kwamba tutafuatilia kwa karibu uamuzi huo ambao utasomwa saa 8 hii leo ili kujua hatma ya wabunge hao wawili, wapo wataendelea kuzuiliwa kama ambavyo upande wa mashtaka unavyotaka au wataachiliwa na kesi labda kuendelea baadaye. Na pia tutajua labda watashtakiwa na nini iwapo jaji ama hakimu Stanley Cheriot atasoma uamuzi huu ambao tunausubiri sasa kwa hamu majira ya saa 8 wakati huu Nimrod.